السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज 23 मार्च है. Halifa mtukufu Ayyadahullah Taala Ibn Aziz anasema leo ni tarehe 23 ya Machi, na siku hii katika jumuiya inajulikana kama ni siku ya Masihi aliyeahidiwa alayhi salam. Kuhusiana na siku hii ya 23 ya Machi, katika jumuiya vikao na mikutano inapangwa. Katika Jumamosi na Jumapili katika jumuiya mbalimbali mikutano itafanywa, na katika mikutano hii historia yote ya jumuiya itaelezwa. Hazur anasema sasa hivi mimi nataka kusoma baadhi ya maandiko ya Sayyidina alayhi salatu wassalam ambamo ameeleza lengo la kuja kwa Masihi aliyeahidiwa, na vile vile ameeleza kuhusu daraja na umuhimu wa kuja kwa Masihi aliyeahidiwa. Hazur anasema kwamba baada ya madai ya Sayyidina alayhi salatu wassalam Waislamu wa kijina na maulamaa wa kijina kwa ajili ya kuwachochea Waislamu wa kawaida walifanya juhudi sana na walichukua hatua ya kila aina kwa ajili ya kuwachochea wenzao, na mpaka leo wanaendelea kufanya hivi. Lakini kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, jumuiya ya Sayyidina alayhi salam inaendelea kupata maendeleo, na watu wenye tabia nzuri wanaendelea kujiunga na jumuiya hii. Sayyidina alayhi salatu wasalam kwa kueleza lengo la kuja kwake sawa na ahadi ya Mwenyezi Mungu, na kwa kutangaza kitu hiki kwamba mimi ni Masihi yule aliyeahidiwa, anasema umoja wa Mwenyezi Mungu na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na kwa ajili ya kuthibitisha na kuhusu Qur'an tukufu watu wameleta mashambulio na wakaleta shutuma. Je, ghaira ya Mwenyezi Mungu, je heshima ya Mwenyezi Mungu haikutaka kwamba Mungu amtume mtu ili aweze kulinda
mashambulio haya dhidi ya islam na dhidi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakristo walikuwa wanashambulia, walikuwa wanaendelea kushambulia. Je, Mwenyezi Mungu amesahau ahadi aliyofanya, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun? Bila shaka mkumbuke ahadi za Mwenyezi Mungu ni ahadi za ukweli. Yeye sawa na ahadi yake alituma mwenyaji duniani, lakini dunia haikumpokea yule mwenyaji. Lakini Mwenyezi Mungu lazima atamkubali, na kwa mashambulio makubwa Mwenyezi Mungu atadhihirisha ukweli wake. Anasema, nawaambieni waziwazi, mimi sawa na ahadi ya Mwenyezi Mungu, kwa kuwa Masihi aliahidiwa nimekuja katika dunia hii. Sasa hii ni juu yenu, mnanikubali au mnanikataa. Lakini kwa sababu ya kukataa kwenu madhara ya aina yoyote hayatapatikana. Kile alichoahidi Mwenyezi Mungu kitatokea lazima, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwahi kueleza katika barahini ya Ahmadiyya, sadakallahu wa rasuluhu wa kana wa'da maf'ula, yani aliyosema Mungu na mtume wake imetumia sawa na ile, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ilitimia vizuri. Kisha Sayyidina al-Islam akaandika sehemu nyingine, sasa angalieni utaratibu wa unabii na kisha muone ukweli uko pamoja na nani. Kwa sababu ya mapendekezo mtu hawezi kupata ufaulu. Mimi sisemi hayo yote ninayosema kwa maneno yangu, bali mimi nathibitisha unabii wangu juu ya silsila ya unabii. Kisha kwa nini nyinyi pia hamtaki mujaribu njia hii? Wale ambao watakaonisikiliza kwa makini, nina yakini watapata faida na lazima watanipokea. Lakini wale ambao wanakuwa na bughudha na husuda mioyoni mwao, wao hawatapata faida yoyote kutoka katika maneno yangu haya. Mfano wao ni sawa na yule mtu ambaye ni kipofu. Yeye anaona kama ni mtu mmoja ni wawili. Hata yule mtu akipewa dalili na hoja kiasi gani kwamba si wawili bali ni moja, yeye hatakubali, kwa sababu ya tabia yake. Anatoa mfano wa mtu mmoja ambaye alikuwa kipofu, yani Ahwal alikuwa mtumishi wa mtu fulani. Mtajiri wake akamwambia kwamba ulete kioo kutoka nyumbani. Yeye akaenda chumbani na akasema, kule chumbani kuna vioo viwili, nilete kioo gani? Yule mtajiri wake akasema, ni kioo kimoja, si viwili. Akasema, hapana, ni viwili. Je, mimi ni muongo? Yule mtajiri wake akamwambia kwamba basi moja uvunje na lete ingine. Wakati alipovunja kioo kimoja, wakati ule akajuta na akajua kwamba yeye alikuwa amekosea, ila hali kioo kilikuwa kimoja. Sayyidina Al-Islam anasema kwamba hawa ambao wana tabia ya aina hii ni wajibu nini? Anasema, tunashuhudia hawa watu mara kwa mara, ikiwa wanaleta hoja kutoka katika hadithi, na wao wenyewe wanakubali kwamba hadithi zote si sahihi. Hawajui kwamba wakati utafika wakati watu watacheka juu ya madai hayo. Yani yoyote wanayosema watakuja kucheka juu ya maoni yao. Anasema kila mwenye kutafuta haki anatakiwa aombe hoja kutoka kwangu, na kwa ajili yake tutampatia hoja iliyotolewa na manabii wote. Anasema kwa kupitia Qur'an tukufu na hadithi na hoja za akili, ambazo ni muhimu kwa ajili ya kuthibitisha ukweli wa nabii, tutathibitisha. Na vile vile kwa kupitia nishani Mungu alinionyesha nitathibitisha ukweli wangu. Sayyidina Al-Islam anasema, mimi nimeshawahi kueleza nishani zaidi ya 150 na mashahidi wake ni watu mamilioni. Kwa hiyo kuleta mambo ya ufedhuli si kazi ya mtu mwenye akili.
amesema sayyidina alayhi salatu wasalam. Ndio maana aliwahi kusema kwamba masihi atakuja kwa kuwa hakimu. Lazima mkubali uamuzi wake wakati atakapoamua. Wale watu ambao wanakuwa na shari mioyoni mwao, wao hawataki kupokea, ndio maana wanaleta hoja za ufedhuli na wanaleta shutuma ya aina mbalimbali. Lakini hawa wote wakubali, hatimaye Mwenyezi Mungu sawa na ahadi yake kwa mashambulio makali madhubuti atanisaidia na atathibitisha ukweli wangu. Mimi nina yakini ikiwa mimi ningekuwa muongo, basi Mwenyezi Mungu mara moja angeniangamiza. Lakini kazi yangu hii yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, na mimi nimekuja kutoka kwake. Yule anayenikadhibisha anamkadhibisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atathibitisha ukweli wangu. Kisha sayyidina alayhi salam kwa kueleza mada hii kwamba kumkadhibisha Masihi aliahidiwa ni sawasawa na kumkadhibisha Mwenyezi Mungu. Na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kunikadhibisha mimi si kunikadhibisha mimi, bali uhakika wake ni kwamba ni kumkadhibisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa sababu yule anayenikadhibisha yeye maazallah anamkadhibisha Mwenyezi Mungu, wakati yeye anaona kwamba ufisadi umeenea sana duniani. Na Mwenyezi Mungu licha ya kuwa na ahadi hii, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun, kwamba Mungu hakufanya mpango wa kurekebisha hali ile. Wakati anakubali juu ya aya hii, na vile vile anaamini katika ayat istikhlaf, alisema sawa na silsila ya Musa alayhi salatu wasalam, katika silsila ya Muhammad mahalifa watapatikana. Lakini maazallah Mwenyezi Mungu hakutimiza ahadi yake hii aliyofanya katika aya hii, na hakuna halifa yeyote anayepatikana katika umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena si hii tu kwamba anakubali hii, bali analazimika kukana na kukadhibisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitwa mfano wa Musa alayhi salatu wasalam. Maazallah mfano huu pia si sahihi, kwa sababu kwa ajili ya kufananisha na silsila hii na silsila ya Musa alayhi salatu wasalam, ilikuwa muhimu kwamba katika karne ya 14 Masihi angekuja kama wakati wa kama katika silsila ya Musa alayhi salatu wasalam katika karne 14 Masihi alikuja. Hivyo ndivyo yeye analazimika kukadhibisha aya hii ya Qur'ani tukufu ambamo Mungu anasema wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, ambamo Mungu ametoa bishara ya kuja kwa nabii mwingine. Hivyo ndivyo kuna aya chungu mzima za Qur'ani tukufu yeye atalazimika kukadhibisha aya hizi zote. Mimi nasema kwamba hata yeye atalazimika kuacha Qur'ani tukufu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi mufikirie, je, kunikadhibisha ni jambo rahisi? Hayo yote ninayosema si semi kwa upande wangu, bali inasema kwa kula kiapo cha Mwenyezi Mungu kwamba yule anayeniacha mimi, anayenikadhibisha mimi, yeye hata kama hasemi kwa maneno yake, lakini kwa vitendo vyake amekadhibisha Qur'ani tukufu na amemkadhibisha Mwenyezi Mungu, amemwacha Mungu. Na Mungu ameashiria katika ilham moja, anta minni wa ana minka. Bila shaka Sayyidina alayhi salam anasema, bila shaka kunikadhibisha mimi ni sawa sawa na kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kunikubali mimi ni sawa sawa ni kumkubali Mungu. Na kwa sababu ya hii mtu anapata uimara zaidi juu ya Mwenyezi Mungu. Kisha kunikadhibisha si ni kukadhibisha mimi, bali ni kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sasa, kabla mtu hajanikadhibisha, yeye afikirie moyoni mwake na achukue fatwa kutoka moyo wake kwamba yeye anamkadhibisha nani. Je, ananikadhibisha mimi au Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisha Sayyidina alayhi salatu wasalam kwa kueleza zaidi mada hii kwamba kwa sababu ya kumkadhibisha Masihi mtu analazimika kumkadhibisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sababu yake ni nini? Namna gani kwa kumkadhibisha Masihi aliahidiwa mtu anamkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sayyidina Muhammad anasema
namna gani mtu anamkadhibisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumkadhibisha masihi aliyeahidiwa. Anasema anamkadhibisha mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia hii kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam aliahidi kwamba katika kila karne mujaddid atakuja, ile ahadi haikutimia. Kisha aliposema imamukum minkum, ahadi hii ya mtume sallallahu alaihi wasallam pia haikutimia. Na aliposema masihi atakuja wakati wa fitina ya msalaba, ile bishara pia haikutimia kwa sababu fitina inapatikana, lakini yule aliahidiwa atakuja yeye hakuja, bado hajaja. Basi mtu anapokuwa na imani hii kwa vitendo vyake, yeye anathibitisha kwamba yeye anamkadhibisha mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina al-Islam anasema tena waziwazi kwamba kunikadhibisha si jambo la rahisi. Kwa kuniita kafiri, mtu analazimika kuwa kafiri mwenyewe. Kwa kuniita kwamba mimi sina dini, basi katika hali yeye analazimika kusema kwamba yeye pia hana dini. Anayesema kwamba mimi naacha Qur'ani na hadithi, basi yeye kwanza kabisa anaacha Qur'ani na hadithi. Sayyidina al-Islam anasema mimi nasadikisha Qur'ani tukufu na hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi sikupotea, bali mimi ni Mahdi. Mimi si mkafiri, bali mimi ni ana awwalul mu'minina. Na yoyote ninayosema mimi, Mungu amenidhihirishia kwamba hii ni kweli. Yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu, yule ambaye anaona Qur'ani na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni haki, basi kwa ajili yake hoja hii inatosha kwamba yoyote ninayosema akubali na akae kimya. Lakini yule ambaye ni mjeuri, hakuna tiba kwa ajili yake, Mungu mwenyewe atamuelewesha. Sayyidina al-Islam alikuwa anamuelewesha mgeni mmoja aliyekuja kwake. Sayyidina al-Islam akamwambia kwamba usifanye haraka kuhusu mimi, bali ufikirie kwa makini sana kuhusu madai yangu. Kisha Sayyidina al-Islam anasema, sehemu nyingine ameandika hivi: ikiwa hawa watu hawana husuda na bughudha mioyoni mwao, basi wanisikilize na wanifuate, kisha washuhudie. Je, Mwenyezi Mungu atawaacha katika giza au Mwenyezi Mungu atawaelekeza kwenye nuru? Mimi nina yakini yule ambaye kwa subra na kwa moyo safi ananifuata mimi, yeye hataangamizwa, bali yeye atapata uhai katika uhai ambao hauishi. Yani yeye atapata heshima katika dunia hii na vile vile atapata heshima katika akhera pia, na Mungu atamteremshia neema zake katika akhera pia. Sayyidina al-Islam anasema yule ambaye ana moyo safi na anakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu moyoni mwake, basi kwa ajili yake mimi natoa mfano wa Isa alayhi salatu wassalam. Mtu aina hii anifahamishe kwamba kabla ya kuja kwa Yesu ilisema kwamba Elia atakuja. Je, yoyote aliyosema masihi ni sahihi au si sahihi? Mayahudi walikuwa wakisema kwamba katika Malaki Mwenyezi Mungu alisema Elia atakuja, na haikuelezwa kwamba mfano wa Elia atakuja. Ilisema kwamba Elia mwenyewe atakuja, haikusema kwamba mfano wa Elia atakuja. Anasema Sayyidina al-Islam wa Kristo wanasema yule aliyetabiriwa ni huyu Yohana. Ikiwa mnataka kumkubali mkubali, au hamkubali juu yenu. Sasa muweke mfano huu na muweke mfano huu mbele ya hakimu mwenye akili, kisha yeye muone atatoa hukumu kwa ajili ya nani, kwa haki ya nani. Lazima atatoa hukumu kwa haki ya Wakristo, atatoa hukumu kwa haki ya Mayahudi, lakini hukumu hii si sahihi. Lakini yule ambaye ni mwaminio na anajua namna gani Mwenyezi Mungu anatuma mitume wake, yeye atakuwa na yakini yoyote aliyosema Masihi Yesu Kristo ilikuwa sahihi na ukweli ulipatikana ndani yake. Na sasa wakati wangu pia mfano huu umepatikana. Ikiwa mtu anakuwa na hofu kwa kusikia mfano huu, mtu anaanza kutetemeka, na yeye anatetemeka kwa kusema kwamba madai yangu si sahihi. Lakini nasikitika kwamba hawa watu hawana imani,
sawa na yule mtu ambaye alikuwa katika kaumu ya Firauni aliposema kwamba ikiwa huyu ni mwongo basi mwenyewe ataangamia. Ikiwa kuhusu mimi wangeshika ucha Mungu wangesema hayo kama alisema huyu mtu wakati wa Firauni, kisha wangeshuhudia, je, Mungu ananisaidia au ananiangamiza? Hazur anasema hata mpaka leo kwa fadhili za Mwenyezi Mungu sauti ile iliyotoka katika kijiji kadogo cha Qadian imefika katika nchi 210, na hii ni dalili kubwa sana ya ukweli wa Sayyidina Alayhi salatu wassalam. Katika maeneo ya mbali ambapo miaka 30 au 40 ilipofika tulikuwa hatuwezi kufikiria jumuiya itafika kule, lakini sasa kule ujumbe umefika. Hata si ujumbe tu umefika kule, bali watu wenye imani wamepatikana kule. Nataka kueleza tukio moja katika Benin. Ni nchi moja katika Afrika kule jumuiya moja mpya ilipatikana katika mwaka 2012. Bana Ibrahim Sahib ambaye ni mwanajumuiya kule katika kijiji, yeye alikubali, alipokea jumuiya. Zamani alikuwa Muislamu, lakini alikuwa na jumuiya, alikuwa mtaalamu, na baada ya kupokea jumuiya imani yake ikaimarika sana, na akaanza kuwahubiri ndugu zake na jamaa zake. Ndugu yake kwa kuchukia mahubiri yake akaanza kupigana naye na kujadili naye, lakini huyu bwana akaendelea kufanya mahubiri, akaendelea kuwafikishia watu ujumbe wa Islam, na kwa kupitia juhudi yake vijiji vitatu vikajiunga na jumuiya. Ndugu yake huyu bwana Ibrahim kwa kushirikiana na mwenzake mwingine akafanya njama kwamba yeye amuue, kwa sababu yeye anaendelea kusambaza jumuiya. Kwa hiyo tiba yake ni moja tu, kwamba huyu bwana auawe. Bwana Ibrahim anasema niliona katika ndoto kwamba kaka yake na rafiki yake wanachimba shimo na wanakiweka kitu fulani ndani ya shimo ile. Anasema siku 3 baada ya ndoto rafiki ya kaka yake akawa mgonjwa na akafa. Kwa kuona hali hii, kaka yake akaanza kusema kwamba huyu mwanajumuiya amefanya uchawi aina fulani juu ya rafiki yangu, ndio maana amefariki. Anasema baada ya muda fulani nikaona tena ndoto kwamba kaka yake kwamba anajipima kwa kusimama na mti. Katika eneo lile kuna desturi kwamba mtu anapofariki watu wanapima maiti kwa kijiti cha mti ili sawa na hali ile wachimbe kaburi. Anasema baada ya siku kadhaa mke ambaye alikuwa mjamzito wa kaka yangu akawa mgonjwa, na katika siku 2 akafariki, na watoto wake pia wakawa wagonjwa. Kaka yake akaeneza habari hii kwamba huyu bwana ambaye ni mwanajumuiya anafanya uchawi, na mfalme na chief wa kijiji kile yeye akampelekea malalamiko na mashitaka. Yule chief akasema niletee fedha fulani nitamtibu. Yule mfalme akamuita bana Ibrahim Saheb. Mfalme akamuuliza kwa hasira sana kwamba umeanza dini mpya katika kijiji chetu, basi uache mara moja dini hii na utubu haraka iwezekanavyo, pengine kesho huwezi kuamka, kesho huwezi kuwa hai. Bana Ibrahim Sahib akasema mimi nimekubali dini hii kwa kuhakikisha kwamba ni ukweli, mimi siwezi kuacha dini hii. Ikiwa kuna swali la kufa kwangu, basi kufa na uhai na mauti ni mkononi wa Mwenyezi Mungu. Yule mchifu wa mfalme akasema kwamba mimi ni Mungu wa eneo hili, mimi nafanya sawa na hiari yangu na sawa na maoni yangu, na ninyi mnajua vizuri sana nguvu yangu ni nini, na unajua mimi nitatoa uamuzi gani.
na mimi nikimwambia mtu yeyote kwamba kesho atakufa, lazima yule mtu anakufa. Ibrahim sasa akasema kwamba sawa, wewe unawaambia watu wa mila, lakini mimi sisemi kitu chochote kuhusu maneno haya, lakini mimi sitaacha dini yangu kwa sababu mimi nimekubali dini ya haki. Yule chief akapata hasira zaidi kwa kusikia maneno haya, akasema mumfingie chumbani. Watu walikuwa wanampeleka chumbani. Ibrahim akawaambia kwamba msijihusishe katika jambo hili, na badala kunifunga ni afadhali muniache. Lakini wale watu wanakuwa na tamaa, wakachukua fedha fulani kwa bwana Ibrahim Sahib na wakamwacha. Kesho yake habari ikapatikana kwamba mfalme akapata stroke, na baada ya siku 2 yule mfalme akafa. Kwa kuona hali hii, kaka yake ambaye alikuwa mpinzani akawaambia jamaa zake kwamba mfanye juhudi ya kutupatanisha mimi na ndugu yangu, mimi si mdui wake. Kwa kuona nishani hii, yani chifu alipofariki, watu wa eneo lile wakapata athari sana, athari nzuri, na habari hii ikaenea na ukweli wa jumuiya ukathibitika. Hazuru anasema hayo ni mambo ambayo mpaka leo kwa fadhili za Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuthibitisha ukweli wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaendelea kutokea. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, angalieni, nasema kwa kiapo cha Mwenyezi Mungu kwamba nishani chungu mzima zilipatikana kwa ajili ya kuthibitisha ukweli wangu, na nishani hizi zinaendelea kupatikana na zitaendelea kupatikana. Sio maana nishani zimekwama, bali zitaendelea kupatikana. Ikiwa mpango huu ungekuwa mpango wa Mwenyezi Mungu, basi yeye asingesaidiwa kama mimi nimesaidiwa. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati fulani, kwa kueleza haja ya muslehe na Masihi aliyeahidiwa, anasema kama kunakuwa wakati wa kuvuna mavuno, hivyo ndivyo sasa wakati umekuja kwa wakati umefika ili ufisadi uondolewe katika dunia hii. Anasema mtu mkweli amekadhibishwa sana, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuheshimiwa hata sawa na nzi. Hata mtu anaogopa kutoka nzi na kutoka siafu, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuheshimiwa katika dunia hii. Watu wanamfedhehesha bila kuwa na hofu yoyote, wanaendelea kumkadhibisha, na sawa na uwezo wao walimkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na walimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati umefika Mwenyezi Mungu aondoe hali hii. Katika hali hii Mwenyezi Mungu anatuma mtume wake kutoka kwake, ambaye kwa ajili ya jalali ya Mwenyezi Mungu anakuwa na imani sana. Huyu mtu ambaye anakuja anapata msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukweli ni kwamba Mwenyezi Mungu anafanya mwenyewe, lakini kutuma mtu ni sunna yake. Wala taida li sunnatillahi tabdila. Sasa wakati umefika ambamo Mwenyezi Mungu amenituma, anasema Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wakati watu wanapopita kiasi katika hali hii, Mungu anafanya mpango huko mbinguni. Hii ndiyo ni nishani kwamba wakati wa maandalizi umefika, na nishani ya nabii wa mkweli ni kwamba aje kwa wakati wake na aje wakati wa dharura. Watu waseme kwa kula kiapo, je, sasa hakuna wakati wa kuja kwa nabii? Yani Sayyidina Muhammad anawauliza watu kwamba je, niambieni kwa kuona hali hii yote, je, si wakati wa kuja kwa Masihi kutoka kwa mbinguni? Azuru anasema kwamba zamani watu walikuwa wakisema tunahitaji Musleh, hata mpaka leo wanasema tunahitaji Musleh Masihi. Katika Pakistan pia wanasema hayo, lakini wanamkadhibisha Sayyidina Muhammad sallam. Sayyidina Muhammad sallam anasema kumbukeni, Mungu mwenyewe anafanya kila kazi, kila kitu. Ikiwa sisi na jumuiya yetu tukikaa chumbani, Mungu atafanya kazi yake, na Dajjal
atauawa. tilka alayamu nudawiluha baina nnasi, yani siku zinaendelea kubadilika. Sasa kitu kinapopata hali ya mwisho wa heshima yake na nguvu yake, na wakati mtu anapoona kwamba yeye ana nguvu ya kila kitu, basi hii ni dalili kwamba sasa yeye ataanza kurudi nyuma. Na hivyo ndivyo sasa kurudi kwa nguvu hizi zote pia na serikali zote pia zimeanza. Hawa watu wote ambao ni dhidi ya Islamu, dhidi ya Sayyidina alayhi salatu wasalam, nguvu yao imeanza kupotea. Sayyidina alayhi salam anasema kwamba ikiwa mtu amefika mwisho wa hali yake, basi dalili yake ni kwamba sasa yeye atarudi nyuma, na yeye ikiwa anapata ufaulu ni dalili kwamba yeye atapata fedheha na atashindwa, na yeye mwenyewe anaona kwamba amepata ufaulu, lakini kwa hakika atashindwa. Lakini kazi za Mwenyezi Mungu zinakuwa pole pole. Anasema ikiwa sisi tusingekuwa na dalili yoyote, hata katika hali hii pia kwa kuangalia hali ya zama ilikuwa muhimu juu ya Waislamu, wangetafuta kwamba kwa nini mpaka leo Masihi hajaja kwa ajili ya kuvunja msalaba. Wao walikuwa hawatakiwi kwamba waendelee kugombana na kuitilafiana. Ikiwa wangekuwa na ghaira ya Islam, wangemuita Masihi, wangemtafuta Masihi kwa ajili ya Islam badala ya kuondoa ihtilafu yao. Masihi kazi yake ni kuvunja msalaba, na wakati huu sisi tunataka mtu wa aina hii ambaye atavunja msalaba. Sayyidina Mlasema amesema watu hawamwamini Mwenyezi Mungu, nimekuja kwa ajili ya kuthibitisha umoja wa Mungu. Ndiyo maana yule mtu aliyetabiriwa jina lake ni Masihi Maud. Ikiwa Waislamu wangekuwa na huruma ya wanadamu, wasingefanya kama wananitendea mimi. Walilazimika kufikiria kwamba kwa kutoa fatwa dhidi yangu wamepata ufaulu gani na wamepata dhambi ya aina gani. Ikiwa Mungu amesema kitu kitatokea, lazima kinatokea. Ikiwa hawa mabwana waliandika fatwa dhidi yangu, wameleta madhara gani kwa ajili yangu? Lakini Mungu yoyote aliyoamua inatokea sawa na uamuzi wake. Hakuna yeyote ambaye anaweza kumzuia Mungu. Sayyidina alayhi salam anasema wale ambao ni wapinzani wetu, hawa pia wanakuwa sababu ya kufikisha ujumbe wetu, yani kwa kupitia upinzani wetu wao pia wanaendelea kusambaza ujumbe wa jumuiya duniani kote. Yani kwa kupitia upinzani pia watu wanaelekea kwenye jumuiya. Hazuru anasema watu wengi wananiandikia barua na wanawasiliana na jumuiya kwamba kwa sababu ya upinzani wa shehe fulani au kwa sababu ya pinzani dhidi yenu sisi tukapata wasiwasi. Kwa hiyo sasa tumeanza kufanya utafiti. Na Hazuru anasema siku hizi kwa kupitia internet vitabu vya jumuiya vinapatikana kila mahali, na vile vile mambo yote yanapatikana na mtu anaweza kujua ukweli uko wapi. Na wanasema sisi sasa kwa kufanya utafiti tunataka kujiunga na jumuiya. Hazuru anasema kwa hiyo upinzani wa mashehe pia ni sababu na ni njia ya mahubiri kwa ajili yetu. Sayyidina alayhi salatu wasalam kwa kutoa jibu la shutuma ili la watu kwamba sisi tunafuata mafundisho ya Islam na tayari kuna makundi mengi, kuna haja gani ya kuteua kundi lingine na kuna haja gani ya kujiunga na jumuiya? Hata baadhi wakati wanajumuiya pia kwa kusikia maneno haya kutoka kwa wapinzani wanapata athari na wanakaa kimya, na hali hii inapatikana hata mpaka leo. Sayyidina alayhi salam kwa kujibu shutuma hii anasema wapo wengi ambao wanaleta shutuma hii kwamba kuna haja gani ya kuanzisha silsila hii, jumuiya hii? Je, sisi hatusali na hatufungi saumu? Na kwa kusema hivi hawa watu wanadanganya, na hakuna shaka kwamba wale watu ambao hawana elimu wao watadanganywa na watu hawa, na watasema jinsi tunaswali, jinsi tunafunga saumu na jinsi tunafanya ibada zingine. Katika hali kuna haja gani ya kuanzisha jumuiya mpya? Sisi tayari tunafunga saumu na tunaswali swala, kuna haja gani ya kuanzisha jumuiya mpya? Sayyidina Al-Islam anasema kumbukeni
maneno haya yanasemwa kwa sababu ya kutokuwa na elimu na kutokuwa na maarifa. Yoyote ninayosema si kazi yangu. Ikiwa mnaona ni mfarakano huu, basi umeletwa na Mwenyezi Mungu ambaye ameanzisha jumuiya hii. Mimi sikuanzisha jumuiya hii, bali Mungu ameanzisha. Imani imedhoofika kiasi hiki kwamba imani haipatikani hata kidogo. Mungu anataka kwamba imani halisi ipatikane, na hali ile itapatikana kwa kupitia jumuiya hii. Kwa kuwa na hali hii shutuma haina msingi wowote, basi kumbukeni, mtu hatakiwi apate wasiwasi aina yoyote. Ikiwa mtu anafikiria kwa makini, hawezi kupata wasiwasi aina hii, na hali hii inapatikana kwa sababu watu hawafikirii kwa makini. Watu kwa kuona hali ya kidhahiri wanasema kuna waislamu wengine pia. Mtu akipata wasiwasi ya aina hii, basi yeye ataangamia. Amesema, mimi nimewahi kusoma barua za watu ambao ni katika jumuiya yetu, wamefanya bayet, lakini wanasema sisi tulipoambiwa kwamba waislamu wengine pia wanaswali na wanatamka shahada, wanafunga saumu na wanafanya vitendo vizuri, na vile vile inaonekana ni watu wema, katika hali hii kuna haja gani kuanzisha jumuiya hii? Sayyidina al-Islam anasema, hawa watu ingawa ni wanajumuiya, wamefanya bayeti yangu, lakini kwa kusikia shutuma hii wanasema sisi hatukupata majibu ya shutuma hii. Kwa kusoma barua za aina hii, mimi nasikitika juu ya watu hawa, kwamba hawa watu hawakuelewa lengo la kuja kwangu. Wao wanaona kwamba kwa kuwa rasmi wanaamini na hawana uhakika ndani ya mioyo yao. Ibada si ile ambayo inafanywa kwa kidhahiri, bali mtu anatakiwa afanye ibada kwa moyo safi. Kwa hiyo wasiwasi ya aina hii baadhi wakati inafanya kazi kama uchawi, na wao wanapata athari sawa na athari ya uchawi. Wakati wa aina hii wao hawafikiri kwamba sisi nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha ukweli wa imani. Hawa watu wanaangalia dhahiri tu, hawaangalii ukweli, na wao wanaganda tu, hawana matunda mkononi mwao, yani wao hawana uchamungu. Sayyidina al-Islam anasema, wale watu wanaojiita waislamu, ikiwa vitendo vyao ni vitendo vizuri, kwa nini matokeo mazuri hayapatikani kwa kupitia vitendo vyao? Kwa kueleza mada hii, Sayyidina al-Islam anasema, hawa watu hawaelewi kwamba mimi nimesema kitu gani kinyume na mafundisho ya Islam. Sisi tunasema la ilaha illallah, tunaswali swala, na wakati wa Ramadhan tunafunga saumu na tunatoa zaka, lakini yani waislamu wengine ambao si wanajumuia wanasema sisi tunafanya kazi zote sawa na Islam, kitu gani tutafanya kwa kujiunga na jumuiya yenu? Tunasema la ilaha illallah, tunasali swala, tunafunga saumu, tunatoa zaka. Sasa kuna haja gani ya kujiunga na jumuiya yenu? Sayyidina al-Islam anasema haya yote si kitu, bali nasema kwamba vitendo vyao vyote si vitendo vizuri, bali vitendo vyao ni kama ganda tu, matunda hayapatikani ndani yake. Ikiwa hawa wanafanya vitendo vizuri, basi matokeo yake mazuri kwa nini hayapatikani? Lakini ikiwa mtu anafanya vitendo vizuri, anatakiwa asiwe na ufisadi, lakini hali haipatikani ndani yao. Mimi siwezi kukubali kwamba mtu anakuwa mcha Mungu, anafanya vitendo vizuri, kisha yeye awe mdui wa watu wa kweli. Hawa watu wananiita dhahria na mkafiri, na hawamwogopi Mwenyezi Mungu. Mimi nimesema kwa kula kiapo cha Mwenyezi Mungu kwamba Mungu amenituma kwa kuwa mtume. Ikiwa hawa watu wangekuwa na heshima ya kauli ya Mwenyezi Mungu, wasingenikadhibisha, bali wangeogopa kwamba isije ikatokea hivi kwamba kwa kunikadhaa wanamkadhibisha Mwenyezi Mungu. Lakini hali hii ingepatikana wakati wangekuwa na imani juu ya Mwenyezi Mungu kweli kweli, na wangekuwa na hofu ya siku ya hisabu.
na wangefuata la takfu mala, yani usiseme kitu ambacho huna uhakika wake. Sayyidina alayhi salatu wasalam kwa kueleza jambo hili kwamba lengo la kuja kwa Masihi aliahidiwa ni kulinda Islam katika mashambulio, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa bishara yake. Sayyidina alayhi salam anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa bishara kwamba katika zama za mwisho fitina mbili zitapatikana, yani fitina ya ndani na fitina ya nje. Fitina ya ndani itakuwa hii kwamba waislamu hawatafuata ukweli na watafuata nyayo za shetani na hawatafanya vitendo vizuri, na watacheza kumari, watafanya zinaa, watakunywa pombe na watafanya ufisadi wa kila aina, na wao hawatajali kuhusu amri za Mwenyezi Mungu, na wataacha swali na kufunga saumu, na watafedhehesha amri za Mwenyezi Mungu, na watafanya dhihaka na amri za Qur'ani tukufu. Hii ndiyo ni fitina ya ndani, yani waislamu wataharibika, na fitina ya nje itakuwa hii. Azuri anasema kwamba fitina hii ya ndani inapatikana katika waislamu, na fitina ya nje itakuwa hii kwamba watu wataleta shutuma dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hali hii pia inapatikana siku hizi, na watu watafedhehesha Islam na watashambulia kwa mashambulio makali, na watafanya njama ya kila aina ili watu walete imani juu ya msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo fitina hizi zote mbili zilizotabiriwa kwa ajili ya kurekebisha hali hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa bishara kwamba mtu mmoja atakuja katika umma wake ambaye atalinda Islam kutoka katika fitina ya nje na atavunja msalaba, na kwa njia hii atakuwa Masih ibn Maryam, na yeye atawaelekeza watu katika njia ya mwongozo. Ndiyo maana yeye ataitwa Mahdi, na bishara hii imepatikana katika waakharina minhum. Hazur anasema kwamba sisi ambao tumempokea Sayyidina alayhi salatu wassalam, sisi tunatakiwa tujenge mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, na ucha Mungu wetu unatakiwa uwe mzuri zaidi kuliko waislamu wengine. Hali aliyoeleza Sayyidina alayhi salatu wassalam kuhusu waislamu wengine, hali ile haitakiwi patikane ndani yetu, bali vitendo vyetu vinatakiwa viwe vizuri zaidi kuliko wengine. Amali zetu zote zinatakiwa ziwe sawa na ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa kueleza mada hii, Sayyidina alayhi salam anasema mtu kwa kufanya bayat asiwe na imani hii tu kwamba jumuiya hii ni kweli, basi hii inatosha, na kwa kuamini hii tu atapata baraka. Anasema kwa kuamini Mungu haridhiki mpaka mtu anafanya vitendo vizuri pamoja na imani yake. Kwa hiyo mfanye juhudi wakati umejiunga na jumuiya hii, muwe watu mwema na muwe wacha Mungu, na muepukane na kila uovu, na mfanye maombi, na usiku na mchana muendelee kufanya dua sana. Wakati mtu anapopata madhara, basi wakati ule ghadhabu ya Mwenyezi Mungu pia inashuka. Katika hali ile mtu anatakiwa afanye dua na atoe sadaka, na vile vile mutumie maneno mazuri, na vile vile mufanye istighfar sana, na mufanye dua katika swala zenu. Kuna mfano maarufu, mtu akiomba yeye hafi. Ikiwa mtu anakubali, hii haileti faida kwake kwa kuamini. Ikiwa mtu anadharau imani yake, basi hawezi kupata faida hivi. Kisha baadaye mtu anasema mimi sikupata faida yoyote kwa hata nimefanya bayat, kwa sababu mtu haridhiki na kauli ya mtu tu. Sayyidina alayhi salam anasema kwa kueleza maana ya vitendo vizuri ni nini, anasema ndani ya Qur'ani tukufu pamoja na imani ameweka vitendo vizuri pia. Vitendo vizuri ni vile ambavyo ndani yake ufisadi haupatikani hata kidogo. Kumbukeni, mwizi anapatikana juu ya vitendo ya wanadamu, yani wezi wa aina gani wanapatikana, yani wezi wa kuwa na tabia ya kujionyesha wengine vitendo. Yani mtu kwa kufanya vitendo vizuri anafurahi, basi hii ni tabia ya kujionyesha wengine. Na vile vile maovu
anayofanya kwa kupitia maui yale vitendo vizuri vinaharibika. Vitendo vizuri ni vile ambamo ndani yake kibri na majivuno hayapatikani. Kama mtu anasalimika katika akhira kwa kupitia vitendo vizuri, hivi ndivyo mtu anasalimika katika dunia kwa kupitia vitendo vizuri. Yani mtu ataridhika naye kwa kupitia vitendo vyake vizuri. Mtu akifanya vitendo vizuri katika dunia hii, mtu atasalimishwa katika maafa na mabalaa ya aina mbalimbali. Amesema hata kama mtu mmoja akipatikana nyumbani mwenye vitendo vizuri, basi nyumba nzima inasalimishwa. Basi kumbukeni, ikiwa nyinyi hamna vitendo vizuri, katika hali hamwezi kupata faida kwa kuamini tu. Mtu akipewa matibabu, maana yake ni kwamba atumie matibabu, lakini kwa kuchukua prescription anakaa na hatumii matibabu, hawezi kupata faida. Sasa kwa sababu mumefanya tauba, sasa Mungu anataka kuona kwamba namna gani mmesafisha nafsi zenu kwa kupitia tauba hii. Sasa Mungu anataka kutofautisha kwa kupitia ucha Mungu. Wapo wengi ambao wanaleta malalamiko dhidi ya Mwenyezi Mungu na hawajichunguzi nafsi zao. Kwa kupitia dhulma mtu anapata adhabu, pengine Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Amesema wapo wengine ambao wanajua dhambi ni nini, wapo wengine ambao hawajui hata dhambi ni nini. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu amesema tunatakiwa tuendelee kufanya istighfar daima dawamu. Yani mtu iwe dhambi ya kidhahiri au ya kibatini, yeye anajua kuhusu ile dhambi au hajui. Kwa kutoka katika dhambi ya viungo vyote aendelee kufanya istighfar. Yani yeye asifanye kitendo chochote kwa kutumia kiungo cha mwili wake ili afanye dhambi, bali yeye anatakiwa afanye istighfar ili aepukane na dhambi. Tunatakiwa tusome dua ya Adam alayhi salatu wasalam katika zama hizi: rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dua hii imekubaliwa tangu mwanzo. Msiishi katika maisha ya ghafla, maisha ya ufedhuli. Yule ambaye anaishi katika haufu ya Mwenyezi Mungu, yeye hapati maafa katika dunia hii. Amesema hakuna balaa yoyote ambayo inashuka bila idhini ya Mwenyezi Mungu. Kama Mungu alinifunulia dua hii, rabbi kullu shay'in khadim wa rabbi fa'fadhni wansurni warhamni. Anasema hii ni imani yetu kwamba kila kitu ni mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Baadhi wakati Mungu anafanya kwa kupitia kitu fulani, baadhi wakati anafanya bila kupitia, lakini tunatakiwa tufanye dua hii ili tusalimike katika maafa. Hazur anasema mufanye dua hizi zote kila wakati. Hazur anasema kila mmoja wetu anatakiwa achunguze hali ya mali zake, vitendo vyake. Ikiwa sisi tumempokea Sayyidina alayhi salatu wasalam, je, tunatimiza haki ya baiyati ya Sayyidina alayhi salatu wasalam au la? Mimi nimechunguza na sawa na uchunguzi wangu inaonekana kwamba wapo wengi miongoni mwetu ambao hawaswali swala, hawazingatii swala, na wala hawazingatii istighfar, hawafanyi istighfar, wala hawatimizi haki za wenzao. Ikiwa hali hii inapatikana, katika hali namna gani tunaweza kusema kwamba sisi tunafanya vitendo vizuri? Namna gani tunaweza kusema tunatimiza baiyati ya Sayyidina alayhi salatu wasalam? Wengine kwa kutokumpokea Sayyidina alayhi salatu wasalam wanakuwa wenye dhambi, na sisi kwa kumpokea Sayyidina alayhi salatu wasalam kisha kwa kutokuleta mabadiliko ndani yetu na kwa kufanya ahadi kwa kisha kutokutimiza ahadi ili sisi tunafanya mwenye dhambi. Kwa hiyo kuna jambo la fikira sana, kila mmoja wetu anatakiwa achunguze hali yake. Mwenyezi Mungu ajalie sisi si kwa maneno yetu tu kwa tunasherekea siku ya Masihi aliahidiwa, bali tuweze kutimiza haki ya kumpokea Sayyidina alayhi salatu wasalam, na vile vile tuepukane na fitina ya kila aina ya nje na ndani. Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda sisi na atulinde katika mabalaa na maafa ya kila aina.
Huzur anasema kwamba leo kuna tangazo moja na ni habari ya bishara na habari njema. Gazeti liitwalo Hakam Al Hakam ilikuwa ikitoka katika Qadian, na leo gazeti hili limeanza kutoka hapa katika lugha ya Kiingereza. Gazeti hili lilianza kutolewa wakati wa Sayyidina alayhi salatu wasalam, na lilikuwa gazeti la kwanza lililotolewa wakati wa Sayyidina alayhi salatu wasalam. Itapatikana katika internet na itachapwa pia katika website www.alhakam.org. Mnaweza kusoma gazeti hili kwa kupitia website hii. Hivyo ndivyo katika mobile phone na katika tablets pia mnaweza kusoma kwa jina la Al-Hakam app inapatikana. Kwa hiyo mnaweza kudownload app hii Al-Hakam na mnaweza kusoma gazeti hili. App hii inapatikana katika Apple na Android na katika simu za kisasa. App hii inaweza kupatikana baada ya hutuba yangu hii, na toleo hili lililotolewa ni kuhusu siku ya Masihi aliyeahidiwa, na gazeti hili litachapwa pia, lakini watu wanaweza kusoma gazeti hili kwa kupitia internet. Mwenyezi Mungu ajalie kwamba sasa gazeti hili liendelee kutolewa, na gazeti hili litatolewa katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo wale ambao wanajua lugha ya Kiingereza wanatakiwa wasome zaidi na zaidi. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.